Yes, kuchapwa kwa Yanga kumezua sintofahamu sana kutoka tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2023. Wengi wamemjia juu sana kiungo, hapa namzungumzia Stefan Aziz Ki namba 10, ni miongoni mwa wachezaji ambao wamesajiliwa kwa pesa nyingi sana. Wengine wamekuja juu na kusema kwamba Stefan Aziz Ki anaitia sana hasara Young Africa, kuna anachokifanya. Ikumbuke katika hatua ya kwanza kabisa ya kuhakikisha kwamba kuingia katika upande wa kombe la shirikisho, Stefan Aziz Ki alifanya makubwa sana kule kwa wana wa klabu African na kugonga goli moja, ambalo goli hilo limefanya mpaka Young Africa kupata sifa nzito kwa kweli, na pia au kumsema Stefan Aziz Ki. Stefan Aziz Ki amekuwa gumzo sana mnamo tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka 2023 katika ardhi ya Benjamin William Mkapa. Wengi wamesema kwamba hakuna anachokifanya, bali anatia tu hasara. Na nikikumbuka by the way, niko katika uwanja wa Benjamin William Mkapa nikimtazama, sura ambayo alionyesha engineer Lesi, huyu ni rais wa klabu ya Young Africa, ni sura ambayo yenye huzuni mkubwa sana. Wengi wakamjia juu kusema kwamba anawaza mengi sana, hata walipopewa kiasi cha shilingi milioni 20 kwa goli ambalo lime take over kwa kweli like never before. Lakini pia nikifuata propaganda ama stories ambayo alizungumzia msemaji wa serikali, namzungumzia bwana Gleison Msigwa kusema kwamba atakaposhinda Young Africa kwa nyumbani, basi atakabidhiwa milioni 20. Lakini pia imekuwa kinyume chake, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan, huyu ni doctor, akasema kwamba milioni 20 wapewe kwa sababu wame kisha nji kwa kupiga goli moja, wakabidhiwa milioni 20. Lakini pia ile sura ambayo nilipoiona, sura ya engineer LC, ni sura ambayo bado ni ya huzuni. Wengi wakamjia juu sana Stefan Aziz Ki, hakuna alichokifanya katika hatua ya kwanza kabisa. Lakini pia Young Africa imeonekana kukosa magoli mengi wakiwa nyumbani. Wengi wakasema kwamba Stefan Aziz Ki asianze wala Kisinda asianze katika mechi ya marudiano ambayo itachezwa tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2023 katika ardhi ya huko Algeria dhidi ya USM Alja. Sasa bana, taarifa kufikia popote ulipo duniani, Stefan Aziz Ki rasmi ameomba msamaha kwa wananchi ama kwa mashabiki, na kusema kwamba anaomba msamehe, lakini pia atajirekebisha katika mechi ya marudiano, na wameapa na kuahidi kwamba lazima warete ushindi nyumbani. Lakini pia Young Africa inabidi ifanye vizuri sana wakiwa away kwa goli 3 kwa mtungi, hapo ndipo ambapo watachukua kombe la shirikisho. Sasa hivi sheria imekuwa ni lazima ucheze away, lakini lazima ucheze nyumbani. Uamini USM Alger walifanya vizuri wakiwa katika Benjamin William Mkapa, ni kwa mara ya kwanza katika hatua hapa na pale. Lakini pia tuone kwa kile ambacho utakifanya katika mechi ya marudiano ambayo itafanyika tarehe 3 ya mwezi wa 6 mwaka 2023. Niko nimechili na kukuletea stories hapa ambayo namzungumzia ndugu yangu bwana Stefan Aziz Ki ameomba msamaha rasmi kabisa, kwa maana wananchi msamehe, na atafanya vizuri sana ili madi kuleta matokeo ambayo yanakuwa katika mfumo ambao ni chanya. Bana, mtazamo wako ni upi kama shabiki yangu? Pengine unashika katika upande comments, na nitaweza kupitia maoni yako na kushare mambo mawili matatu kwenye upande wa comments. Naitwa presenter Richie, Richie Sports na Sana Sports, tunazungumza michezo ama tuna kuwe.